baba. Unajua mama naugua huku, inabidi nitumie kiasi fulani cha pesa ili wamtibu baba. Au unanitumia kiasi gani? 2000. Sasa kwenye benki gani baba? Royal Bank. Okay. Okay baba. Royal Bank. Mtu kila mtu ila ni mtu wa watu, mtu shabu kuntu na ni mtu mbabu. So mtu kavu yu mtu ana utu na love, lakini so mtu kila mtu na so mpu mbabu. Nikisikia biti tu nkatamani mfanye verse, nkamcheki ngosha kanambia simba mbona freshi. Upesu pesi nkandika ni made kesi, na sasa ngoma kitani menuka kama kiesi. Asari young kabla sijaitwa chibudenga, enzizo naitwa domo squeezy at lips denda. Fresh baba tifo manite baba ni lani, nasikia naitwa baba bluli na kuna mambo mitani. Mzuka ukipanda ukate viuno kama vanga kwa biti ya kubanga. Kama kawaida kabisa. Kama kawaida. Excuse jameni. Sio ni safi. Kwa kidogo mina taa kisu changu kwanza. Afu wewe tulia kwanza. Tangu tumalizo hiyo mchongo ambao tulifanya hiyo siku. Wewe bado hujaleta kisu. Brother mina taa kisu changu kwanza. Dogo nikueleze kitu moja. Uona nieleza, mimi nataka kisu kwanza. Mimi nina kitu bwana. Kitu gani? Mimi na sumu kali sana. Unamaanisha wewe una sumu wewe? Na sumu ndio hivyo. Hapo niko na kwenye kiki hapo. Mtu akakaa hapo kabisa ndao ni anakuwa na fariki. Unamaanisha wewe una sumu wewe kweli wewe? Siri yetu wawili jamani, nina sumu. Okay. Mimi nataka hiyo ibaki siri yetu sisi wawili. Unajua brad? Maboy. Vipi bro? Dogo, vipi? Yo ni vipi? Mimi nipo. Alafu wewe uone kali tena. Unajua hii siku michongo haipatikani ma bro. Unajua siku hizi tushafumaniwa sana na polisi bwana. Kazi ambayo tunafanya kazi ngumu bwana. Polisi hii siku kwa makini. Chukare wabie. Unajua huko kwenye kamati yetu ya pili huko. Juzi hapa tulifumaniwa na polisi tukakimbi sana unajua. Nipitizie kwanza, nipitizie. Alafu kazi yenyewe ambayo tunafanya jameni, kazi ngumu sana jameni. Ni kazi ngumu ma bro. Alafu bro. Haya wadogo. Uzami tongo wewe. Dogo wewe. Wewe bro. Wasemaje? Wao upatikani. Sikuza wadogo. Unajua nyinyi mnakaa tu bila dili yoyote nyinyi. Jamani wewe unajua? Kwa sababu siku hizi roshikivi yako hapo una simu. Wewe dogo unajua unazingua sana. Na siku hizi wewe ona yako. Wewe dogo tatizo yako kuwa unaongea sana. Ili gani siongee sasa kwa kusikiza wewe? Unaleta masiara tena dogo. Unaleta masiara. Wewe sikiza kwanza nakupa mchongo. Nakupa mchongo dogo. Kuna hivi yule niliyopora hii simu hii alikuwa anaongea kwa simu eti anaenda benki, Real Bank, anaenda kuchukua pesa $2,000 ya nao wewe unafanya kama radio $2,000 hapo town hapo town size ndo tuende bwana tuende kwanza.
Kazi yenyewe ngumu kabisa. Alafu wewe. Weka hapo, weka. Kazi yenyewe ngumu, ngumu, ngumu. Sasa hivi. Si unaona mchongo ndio udogo? Hapo sasa mimi. Mchongo tayari hapo. Hapo ndio sasa mimi nakwambia. Sasa tunafanya hivi. Saizi zimeshuka, yani inabidi zipandishe kwanza. Okay. Mimi na wewe dogo tunatafuta vigozi, poa? Poa, poa. Tunatafuta vigozi, nyinyi mnabaki hapa mnachunga. Okay, nyinyi mwende. Umchongo tusingwane dogo. Wachunga okay. Hapo bwana. Unajua nyinyi siwaamini lakini mtu asitoke hapa. Okay, nyinyi mwendeni mtuletee kwanza nini bia mbili kwanza. Nyinyi mnabaki hapa tukirudi ndo tunagawa. Nyinyi mwende kwanza. Tusingwane dogo, poa? Hamna shida bwana. Unajua nyinyi siwaamini mimi. Njoo tuende. Okay. Muje kabisa. Sawa. Wewe huko. Nakuja. Bro, unajua? Hizo ni hela bwana. Unajua kwamba hizo ni hela? Ndio unataka usemaje wewe? Hapo tunafanya hivi. Mm. Mimi na wewe. Tutakata kidogo kidogo hivyo, unajua? Mimi nilikueleza kama mimi na nini? Nina sumu kali, afu sumu mwenyewe inapata kazi hapo bwana. Unaonaje? Hapo sasa naona kwa wewe una akili kweli kabisa. Hapo tutawamaliza kabisa. We, fanya faster bwana, fanya faster. Kitu hapo, una kitu hapo chungani kuletea. Leza tutie kwa tutie kwanza kwenye hii mafegi hizi. Hizo fegi. Leta kwanza kidogo kidogo tutie hapo. Ila unajua ukigusa hapo tia kwanza kidogo. Yenyewe ngumu sana. Usinimwagie bwana. Siwezi nakumwagia, siwezi kukumwagia bwana. Hapo poa, hapo poa. Hapo pale fresh kabisa. Hapo poa. Alafu tutie fegi mwenyewe hapo. Atakuja. Ataja kama kawaida. Sasa dogo, unajua nini? Saizi kuna dili ambayo mimi nimefikiria tayari. Unajua? Mimi akili ninazo, mind zipo. Saizi nina sumu hapa. Sumu. Unaweza nini? Hawa jamaa tunawamaliza kabisa. Poa, unafikiria vizuri. Tunaweka humu ndani ya moja tutakunya sisi wawili. Wao wakinywa mambo kuzuri. Alafu hizo pesa dogo tunagawanya, tutagawa kabisa. Za kwangu ndanunua helicopter. Sizinguo wewe. Najua mimi nyinyi wadogo nyinyi. Mna nini? Sawa, nakusubiri hapa kaka. Wale hao wadogo wana michongo, saizi mambo fresh kabisa. Hapo poa. Hapo poa. Unajua saizi sasa tunazirusha kwanza ndo dili tunagawanya. Poa. Poa. Unajua kwamba wao nyinyi mmekawa sana huko. Acha masiara. Hapo ni mmekawa. Si mnajua nyai, mnajua jiani. Kwa kwanza wewe ni tatizo ya udogo. Udogo ana tatizo yake mkao. Wao mmekawa. Saizi sasa nyinyi wawili tumieni wafu sisi. Sawa sawa. Pale dogo. Kimoa. Ndio hiyo kitu jameni, ndio hiyo kitu. Ni kali.